UDA. Mimi nimesimama hapa, tumepanga mambo ya uchumi na viongozi wa huku, sasa watarudi hapa chini kuongea na nyinyi vile tutabadilisha Makueni, vile tutabadilisha Kajiado, vile tutaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi ndio tuweze kufukuza umaskini kutoka na huku chini. Tunakubaliana jameni? Mimi nataka niwaambie hivi. Hii Kenya yetu tumekubaliana safari hii. Hatutaki watu wengine wawachwe nyuma. Vile tunaweka pesa ya kujenga shule ya CDF kila constituency 120 million. Next year tunaweka 120 million shillings ingine ya kusaidia mama mboga, boda boda, mtu ya kiosk, nani waweze kupata pesa ya serikali ya kukopa bila kulipa interest ya juu, waweze kufanya biashara zao. Mnanielewa? Hiyo ndio kazi tutafanya next year. Wakati tunashughulikia wakulima, lazima tuwashughulikie wafanyabiashara wadogo. Tunaelewana?